Ya, habari za kusikitisha sana ambazo zimetufikia hivi punde katika Letichai Television, ambapo moto umepamba moto katika soko la Kariakoo na mpaka sasa hivi mali nyingi zimeharibika sana. Kwa mujibu wa taarifa, fire imefika pale na imeshindwa kuzima ule moto au kumiliki ule moto. Sasa hatuelewi nini chanzo chake. Kaa na kupata habari katika Letichai Television, tutakuletea habari nyingi na zaidi kuhusu swala hili la moto kuteketea katika soko la Kariakoo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam katika soko hili la Kariakoo, mimi ni Ramso Hemed, Letichai. Asante sana.